Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Njuka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. So Cherry is saying, aki mama wacha Mungu akubariki, akutie nguvu kabisa. Hii kazi sio rahisi vile wanafikiria. Mi nakuombea tu Mungu akupe maarifa zaidi mam. Thank you. Mimi saa zingine huwa hizi ndio comments nafaa kusoma. Kuna watu wanadhamini kazi yangu, kuna watu wananiombea. Anybody mwenye ananiombea nashukuru sana. Kuna watu wanajua hii si kazi rahisi. Kazi rahisi, kama ni rahisi mtu anajifanyia. Ikiwa ngumu ndiye anakupatia responsibility. So it's good that some people realize that whatever I'm doing is not easy. Hii ni kazi ngumu na mzidi kuniombea. Mzidi kuniombea, tuzidi kuombeana mema because we need one another and we have to make this world a better place for everyone. So thank you Cheru. Nimefurahi sana. I'm so humbled. Zidi kuniombea pia. Mi pia nitazidi kuombea my fans. Tuzidi kushirikiana kwa pamoja. Thank you.